جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حار ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نقزان وتزماجي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حتنا بودكم شكور من يزمون سبحانه وتعالى na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namna tutakavyomshukuru na tutakavyomsifu. Astahiki kushukuriwa na kusifiwa usubuhi na jioni, kwani yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala yuatuneemesha usubuhi na jioni, yuatuneemesha kila siku neema ambazo tukakaa kuzihisabu hatuwezi kufikia idadi yake. Falhamdulillah, rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo tutakuwazungumzia jambo muhimu, jambo ambalo wengi waliona ni jambo dogo, lakini hakika huenda ikawa sababu kufaulu kwa mwanadamu au kufeli kwa mwanadamu. Jambo lenyewe ni ulimi na hatari yake. Kiungo hiki ambacho uhakika wa mambo ni kwamba kila siku viungo vyote huambia ulimi usubuhi kwamba sote tumefungamana na wewe, ukinyooka na sisi tumenyooka, na ukipinda au kwenda kombo na sisi tumekwenda kombo. Kwa hiyo ni kama kwamba kiungo hiki ndicho kinato au kinacho wahukumu na kucontrol viungo vingine. Mmoja katika waliotangulia alimwambia mfanyakazi wake, nataka unichinjie mnyama uniletee kiungo kizuri mno. Akamchinja mnyama akampelekea ulimi, akamwambia nichinjie tena mnyama mwingine uniletee kiungo kibaya mno. Akamchinja mnyama akampelekea ulimi. Alipoulizwa akajibu ya kwamba ulimi ni mzuri mno kwa atakayetumia vizuri, na ulimi ni muovu mno kwa atakayetumia vibaya. Na nikizungumza kadhia hii, ndugu zangu katika Uislamu, leo nazungumza kama janga ambalo limetufikia katika mujtamaa wetu, wa watu kutumia ndimi zao katika mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kutajana, ya kuudhiana, ya kutukanana, ya kusengenyana, ya kutiliana fitna, na watu wanaona si lolote si chochote. Jambo muhimu ambalo yafaa au dharura kila Muislamu aelewe, ulimi ni neema. Ni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizomneemesha mja wake. Ulimi waweza ukazungumza nao, waweza ukala ukahisi ladha ya chakula, hii ni neema. Na ukitaka kuifahamu au kuielewa kwa hii ni neema, ndugu yangu, muangalie yule ambaye amenyimwa neema kama hii, amefanywa kuwa ni bubu, hawezi akazungumza, ndipo utajua kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha. Ikiwa hii ni neema, ujue kwamba utaulizwa juu ya neema hii mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza kuhusu neema hii ya ulimi. Ulimi huu uliutumia namna gani? Kwa kuyafanya mazuri au kuyafanya mabaya? Na kwa kuwa tutaulizwa, ndipo tukaekewa walinzi hapa duniani sisi kama Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malaika
kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, kazi yao wanaandika yote yale mnayoyatenda. Bal kuhusu ulimi bidhat, aya iliyo wazi kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatemki huyu mwanadamu neno ila kuna raqibun atid, wanaandika yale yote mwanadamu anayoyazungumza. Kelima unayoizungumza inaandikwa. Nini maana ya kuambiwa haya yote? Ni tuwe na hadhari juu ya yale tutakayoyatemka na yale tutakayoyazungumza. Binadamu, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, binadamu aweza akazungumza neno asilitie kwenye mizani neno lile akaona neno dogo tu, neno hilo kwa neno hilo akazama kwenye jahannam urefu wa miaka 70, neno tu. Sababu gani? Ni katika yale yenye kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na binadamu anaweza kuzungumza neno vile vile lenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaingia janna. Ndipo ikawa kuna dharura, ndugu zangu Waislamu, tuchunge yale tunaoyazungumza. Unapotaka kuzungumza ufikirie mara kadhaa kabla hujazungumza. Na kuna msemo wanaosema Waswahili, ni afadhali mtu kukungua kuliko kuteleza kwa ulimi. Maana ukikungua jeraha la mguu weza ukalifanyia matibabu na ukapoa, lakini ukikungua kwa ulimi ukazungumza, basi doa lake kutoka ni vigumu mno. Unaweza ukazungumza neno ukamjarih muislamu mwenzako, ukamzulia, ukamsengenya, ukamtilia fitna. Ni wangapi kwa kutumia ulimi wamekwenda kuvunja nyumba za watu? Nyumba zimevunjika, watu waliokuwa wakiishi vizuri, wakiishi na amani, wakipendana. Binadamu kwa kutumia ulimi wake akavunja, akawafanya watu mbalimbali. Kazi ya ulimi. Leo urongo umekuwa ni fan, watu wanazungumza urongo hawajali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atutahadharisha, iyyakum wal kadhib fa innal kadhba yahdi ila al fujur wa innal fujur yahdi ila an-nar. Tahadharini na urongo, ndio unaomsukuma mtu kumpeleka kwenye maovu, na maovu ndio yanayompeleka mtu naru jahannam wal iyadhu billah. Ndugu zangu watazamaji, ndugu zangu Waislamu, kweli tutadharau tuone ni kitu kidogo, lakini sikilizeni Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotahadharisha watu na ulimi huu. Siku moja alipokuwa na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu yuwamwaga yuenda Yemen, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa wasia, kisha ikawa Muadh yuondoka, mwisho akamwambia, ya Muadh kufa anka hadha ya Muadh, zuia huu ulimi wako. Muadh akastaajabu akamwambia, ya Rasulullah, hivi sisi tutahisabiwa kwa yale tunayoyazungumza pia? Sikilizeni jawabu ya Mtume sallam ilikuwaje. Alimwambia, wa hal yukabbu an-nas fi an-nari ala manakhirihim ama ala wujuhihim illa ala hasaidi al-sinatihim. Wa dhani Muadh na hawa watu watatumbukizwa katika moto wa jahannam kwa vichwa, ila ni kwa sababu ya yale yaliyotumwa na ndimi zao. Yale tunoyadharau, ya kumtaja mwenzako vibaya, ya kumtilia fitna mwenzako, ya kumzulia mwenzako, ya kumkufurisha mwenzako, ya kumfanya mwenzako mnafiki, ukitumia ulimi wako, mambo ambayo huna ushahidi, mambo ambayo huna uhakika nayo, nini umejiwekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wataraji nini mbele ya Mwenyezi Mungu mja Muislamu ukawa utaamua kuachilia ulimi wako bila ya kuchunga uzungumze unalolitaka? Kumbuka ndugu yangu, wewe waishi katika mujtama, na hii ni nukta muhimu, waishi na watu tofauti tofauti. Waishi na watu wako nyumbani ukiwa umezungukwa na wazazi wako, wazungukwa na mke wako na watoto wako na ndugu zako wa kiume na wa kike. Waishi na majirani, waishi na marafiki zako kazini, waishi na maratibu msikitini. Hawa watu wote wana haki zao. Hawa watu unatakiwa uishi nao vizuri. Uchunge ulimi wako, usije ukawaudhi. Acha watu waishi na amani pamoja nawe. Acha watu waishi wafurahi pamoja nawe. Usiwe ni kero kwenye maisha ya watu.
Usiwe ni maudhi kwenye maisha ya watu. Usiwe wewe saa zote ni kuwataja watu. Mara umemtukana fulani, mara umemkufurisha fulani, mara umemsengenya fulani, mara umemzulia fulani. Wataraji nini mbele Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu bora ni yule ambaye Waislamu wamesalimika na shari ya ulimi wake na mkono wake. Huyo ndio Muislamu bora. Yule anayeweza kuishi katika mujtama na Waislamu wote wana raha. Wote wanaishi na amani, wala wote hawana taabu kuishi na wewe. Sababu gani? Huwaudhi. Siko mkono wako, siko ulimi wako. Nini maana maneno haya? Ni kwamba yule mtu ambaye Uislamu wake hakika umekamilika ni yule anayejua kuishi na watu vizuri. Ni yule ambaye ulimi wake hauudhi watu, hautukani watu, hausengenyi watu. Huyu ndio Muislamu bora. Kinyume chake utakuwa ni Muislamu kisampuli gani wewe? Na ziko wapi haki za wenyewe ikiwa utaishi na Waislamu na saa zote wewe ni kutumia kiungo hiki kuwaudhi ndugu zako? Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozungumzia dini alisema ad-din al-muamala. Dini ni kuamiliana na watu vizuri. Na muamala mkubwa ambao utakuwa ni muamala mwema na ndugu zako ni kujaribu kuchunga ulimi wako usio utakuwa saa zote ni wenye kuudhi watu. Ndugu zangu, yale yote utakayozungumza hakuna nukta au kalima itakayopotea katika hisabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho utakwenda kuonyeshwa yale yote uliyozungumza, na utakwenda kuhukumiwa ikiwa ni mazuri ulipo mazuri, na ikiwa ni mabaya utakwenda kulipa mabaya. Kwa hiyo tusidharau tukaona ni ulimi tu, ni kutaja kidogo, na la, hakika ndugu zangu Waislamu, ni makubwa mno dhambi ya kusengenya na iweka sawa na dhambi ya riba, namna ulimwengu leo dhambi hii inavyodharauliwa na kuonekaniwa si lolote si chochote. Bal ikiwa riba ndogo kabisa ni mfano mtu kulala na mama yake, mwaijua riba kubwa? Riba kubwa ni mtu kumuingilia Muislamu mwenzake katika heshima yake, akawa atamtaja, atamzulia, atamfanyia kadhf. Mwenyezi Mungu atulinde, atujalie tutaweza kulinda ndimi zetu na kuzihifadhi na kuzungumza yasiyofaa kuzungumzwa. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. لا إله إلا الله لا إله إلا الله إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام فالعدل هنانا ما بين الأنام لنحيا جميعا في ظل الوئام لنحيا جميعا في ظل الوئام